Nimekuletea sehemu ya kwanza ya simulizi ya mtoto aliyemuua baba yake mzazi, lakini pia akamuua na babu yake katika nyumba ambayo walikuwa wakiishi. Katika sehemu ya kwanza ametusimulia mjumbe wa eneo hilo ambaye alishuhudia tukio tokea msibani mpaka kukamatwa kwa kijana na mpaka kukiri. Muda huu namleta kwako Juma. Juma huyu ni jirani, wenyewe wanamuita jirani mwema. Yeye anatusimulia mengi zaidi, ikiwemo kwamba mtoto alijaribu pia kutaka kuuchoma mwili wa baba yake ili kupoteza ushahidi. Liliposhindikana hilo, ndipo akaona sasa aufukie ndani na mengineyo mengi ambayo kweli hatukuyajua bila jirani huyu. Jina naitwa Juma James Chebe. Na tukio la Ramadhani Muna nalifahamu kwa upande wa kijana mwenzangu kama alivyokuepo. Ni siku ya kitu kama Juma ngapi tuseme, mpaka kifika na mkuta ana siku 10 na kitu, kwamba tushazoea kiamka asubuhi tunakuwa naye hapa, anaenda kwa mshirika wake, tunaongea naye vizuri kabisa. Lakini sasa toka siku hiyo hatukumuona. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu huyu mwenzetu haonekani. Sasa katika mazingira ya utafutaji ndio hatukutafuta kwa haraka, tukajua labda mwenzetu kwamba labda kaenda kwa mshirika wake ya kikazi, maana akaenda kwa nakaa, au waweza tukawaza kama kafungiwa kama hivyo fungiwa Mbosso. Sio jua maskani tunavyoongea. Lakini sasa siku ya Jumatano ilivyofika, kukatokea msiba wa mzee Chumba ambaye ni baba wa huyo marehemu Ramadhani Muna, na huyu ndio Muna mwenyewe baba mtu alifariki. Sasa katika maandalizi ile ya Alhamisi kuja kufanya kumzika, watu wanataka waingie ndani kufanya usafi. Dogo akasema mimi nishafanya usafi. Alafu sasa ile maiti kwa sababu ilikuwa imekufa kule, tukaifanyia mazingira, tukaja hapa tukaingiza tu na kutoa, tukaenda tukazika. Ambapo ni siku ya Alhamisi tumezika sasa hiyo. Sasa jioni wale wa mama waliobakia na ndugu na wa marehemu wa mzee Muna mwenyewe, sasa tukijua huyu mwenzetu tukimaliza msiba tujue tufuatilie wapi alipopotelea. Jioni wafanye mazingira ya kulala humu ndani. Sasa wale ile kwenda kulala humu ndani kukaa kuna harufu, wakasema harufu ya damu. Sasa ile harufu ya damu watu wakaanza kusaka, wakakuta kule damu zimejaa sehemu. Hapana, mbona hii harufu inazidi? Kwa mshagodoro tunakuta damu zaidi kule chumbani. Sasa alipoingia watu ndio watafuta, raia mmoja akawa anapita pembeni kufanya hivi, kwa sababu mbona palaini bubu, hebu tufukue kidogo. Kufukua kidogo, sasa tunakutana na harufu nzito. Hapana, ili zoezi kwetu stopishe. Aitwa nani mjumbe, akanipigia mimi kwanza, nikawa niko mbali sana, nilikuwa nipo kwa Azizi Ali. Akapigiwa mjumbe Doris, alikuwepo karibu, akaja hapa, kuja hapa kwa kiki pale, naye akaita taarifa kwa polisi. Wakaja wakashirikiana na majirani kuchimba kweli, wakakuta mwili chini, wakakutana na mashukashuka mwili. Sasa mpaka mimi nafika hapa nakuta hapo ndani ndio mwili kweli, sikuamini kwa kweli. Akasema ndio Rama huyu kweli. Nikawaza kumbe inawezekana. Kwa hiyo tukashirikiana kwa hiyo mpaka ndio ile mwili namuona pale huyu. Alafu nikimwangalia kijana ni mwanae ndio kafanya kitu hicho, jue kidogo naumiza. Alafu muda huo sasa dogo ndio kashakimbia. Basi tukaanza process kwenda polisi. Baba tumzika hiyo Alhamisi hiyo ndio umeonekana mwili. Ijumaa sasa tunakwenda kumzika mtoto wa mzee Muna. Muone anavyokuwa siku ya Ijumaa. Basi tukamzika, tunajishauri dogo akimbilia wapi. Lakini Jumamosi ambayo ni tarehe 18, sasa kumbukumbu yangu inakuja, akakamatwa Kibaha. Cha kusikitisha ndio hizo. Hatukujua kama mzee Muna kafaje. Alivyokuja na maskari kubanwa sasa, ndio akasema babu nilimwekea sumu. Babu nimemwekea sumu kwa sababu alikuwa analazimisha mimi kuswali. Lakini ukiangalia sasa kulazimishwa kuswali kwa mimi sio swala kwa kujiongeza, kwamba mazingira alikuwa anafanya mazingira yake ya kuchimba labda usiku, mzee ni karibu alishagundua, kwa hiyo akaona hii ni tatizo. Sawa. Lakini nanukuu, kabla marehemu mzee Muna akufa, nilikuwa nikisambaza chikifusi hapo unachokiona hicho hapo barabarani. Huyu kijana alichoma moto mundani, sisi tuko pale. Tukamwambia hivi, wewe nyumba inawaka moto. Unaelewa? Sasa
akachukua maji akazima ule moto kwa moshi mwingi. Kwa hiyo tulitaka tuje tumsaidie, lakini bahati nzuri moto alivyosema maisha tukaishia njiani. Kwa hiyo hatukuweza kuingia ndani, lakini natumaini kwa siku kama tungeingia ndani tungekuta mwili bado hawajaufukia. Basi ikafikia hivyo, lakini ule mwili kwa kwamba pa tunaufukua, jaribio lake kwamba ile alivyoweka godoro chini na kuchoma ule moto, haitaka amchome apoteze ushahidi moja kwa moja. Na mzee Kichomponza alimshauri kijana wake, sasa tunaongea babu wa mtumiwa, alimwambia kama baba kapotea paka nenda polisi katoe taarifa, watakuja na mbwa wataanza kuzungusha alipotokea paka watampata. Sasa dogo kwa akili ya kujiongeza, mbwa wakija akianza kunusa mundani na kuaje na mwili umefukia pale, basi ngoja isha msingi huyo mzee asinitema mambo meusi, ngoja nimalizane naye kipindi cha uhai wa mzee Muna kabla hajafa. Basi kumzee watu akanywa sumu, akapewa sumu mpaka anafikishwa hospitali, mauti akamkuta. Lakini ni swala ambalo la kusikitisha sana. Na huyo kijana mlikuwa mkiishi naye hapa, alikuwa ni mtu aina gani ukimwona? Sawa, kijana mazingira yake hayakuwa mazuri. Sawa. Ingawa tunasema usemi mtoto mbaya wa mwenzako kwako ni mzuri. Taarifa tulikuwa akipewa mzazi wake alikuwa akijaribu kuja kuongea na majirani kwamba hata mimi mwenyewe pia sipendi. Nalifikia ni mauti tu, baba mtumio ni mauti kwa sababu alishahama hapa. Ni siku ya kwanza alikuja kulala huko ndani. Siku alivyokuja kulala huko ndani. Na ndio siku mauti yakamkuta. Siku ya kwanza kuja kulala nani huko ndani? Huyu baba mali, maana alikuwa akaja hapa. Alikuwa mwenye na mke wake kule kwingine. Sasa siku akasema ngoja niende nyumbani ili asubuhi niamke nifanye mazingira yangu ya nyumbani kuwatengeneza mazuri. Umeelewa? Ndio mauti yule mtoto, kumbe alikuwa amemlia timing muda ambaye atengeza lungu lake special. Kwa hiyo angalia sasa kwamba mtu atengeza lungu kabla baba hajafika. Kaja siku katoka lungu limefanya kazi. Si umeelewa vizuri? Kwamba tayari alikuwa na kitu chake moyoni. Lakini kwa mazingira ya mtoto hayakuwa mazuri. Kwa sababu alikuwa ni mtu bange zilimzidi. Anafikia atatoka ndani kwenda chooni anakimbia ananyata. Muona, kwa hiyo ndio hicho. Afu tufuata rekodi ya matukio hata huko alipokwenda kukamatiwa, ishafanya matukio mabaya kule akatoka akakimbilia hapa. Unaelewa? Kwa hiyo sasa ni katika malezi na majirani kufumbia macho hapa kama kutokea madhara makubwa kama haya. Lakini kama majirani sote tungeweza kuamkia ile swala mapema, natumaini hata mauti ya watu wawili yasingetokea. Kwa hiyo nitoe rai kwa siku nyingine tujifunze kwamba swala kama hili sio swala kulichukulia mazoea kwamba si mtu na mtoto wake. Ila kujafikia hata siku atatuzuru na watoto wetu na sisi wenyewe.